ilikuwa ni siku ya Aramisi tarehe 25 jioni mwendo wa saa 3 ambapo tulitoka sokoni kwa biashara yetu mimi na mzee. Alafu tulipofika nyumbani mzee akaendelea kushughulika kuchunguza boma namna watoto wamekaa vile wamefuka wanyama. Alafu akaingia kwa nyumba nami nikaingia kwa nyumba. Tulipoingia kwa nyumba tukasukuma tu mlango, hatukufunga na chadi. Wakati tulikuwa tumefunga mlango, ilikuwa mwendo saa ngapi hapo? Ilikuwa ni mwendo wa saa 3:30. Wakati nilikuwa nimesukuma mlango, nimeinama nikiosha vyombo, mtu akatokezea kwa mlango akinionyesha bunduki akiniambia simama tu vile ulivyo. Sasa wakati alinipoint bunduki kwa uso na kuniambia simama vile ulivyo, nami nikajifanya ni kama ninainama chini narudi kuosha vyombo, na nikafanya tu hivi na kupendukia juu chini ya bunduki yake, bunduki ikawa kwa kichwa yangu na mimi nikawa chini yake na nikamkaba kwa koo. Nilimshika kwa koo na nikamvuruta akakuja mpaka mahali hapa. Alafu mzee naye vile aliona hivyo hakugawia, akaruka yeye pia akakuja akamshika. Sasa tukamshika tukasaidiana tukawa tukimsukuma upande huu, tulimenyana karibu kwa mwendo wa dakika 10 hivi, ndipo saa huyo mtu akaangusha bunduki na akaponyoka akatoroka. Wakati alitoroka sinazi tukafunga mlango na kupiga nduru. Vile tulipiga nduru majirani wakakuja, na tulipofungua mlango tukatoa hiyo bunduki majirani wakaona, ambapo sasa tulichukua jukumu tukapigia maafisa wa polisi wa kituo cha karibu cha Namurila. Vile walikuja tukawakabidhi hiyo bunduki. Baada ya kuwakabidhi hao wakaendelea kushika doria na wakapigia maaskari sasa wa kituo cha Ruaraka na Sirisia, nao wakaja na tukaketi nao karibu mwendo karibu masaa 6 hivi, ndiposa wakarudi kwa vituo zao, ingawa waliacha wengine wakiendelea kufanya patrol mahali pale. Ni mmoja ambaye alijitokeza akaingia kwa nyumba, lakini wengine ni kama walikuwa nje, kwa maana wakati tulitoka nje watoto wakatuelezea kuna mmoja alikuwa amesimama kwa mlango yao, lakini idadi kamili hatungeweza kujua, kwa maana huyu alipojaribu kuingia kwa mlango tu hivi ndiposa mimi nilimshikilia kwa mlango na wengine hao hawakuweza kuingia. Tukawa tukimenyana tu na yule mmoja. Hiyo nguvu hata singeweza kutambua, lakini hiyo ilikuwa tu ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa maana mimi singeweza kumenyana na mtu kama jambazi, lakini ilikuwa ni nguvu nilizozipokea tu kutoka kwa uwezo wa Mungu.